tunatakiwa tuwe wananchi ambao wanapenda nchi yao. Na hasa mtu afikirie mambo ya watoto wake na watoto wa watoto wake. Kwa sababu wewe unasema ati wewe ni maskini umeambiwa uondoke. Mwanzo hiyo landi ilikuwa ya nani? Hiyo landi kama ni ya serikali, nani alikupea? Si wewe ulijipea? Sasa ukiambiwa uondoke mwenyewe afanye mambo yeye anataka kufanya, tena unamwambia azifanye? Hiyo tu ni kama railway line zile tunaona watu wakiondolewa. Reli ilala miaka mingi, na izibolala miaka mingi, watu wakateki advantage, wakajenga kwa landi ya reli. Ukiambiwa na reli uondoka, sasa tunataka kutumia, tena unasema unafukuzwa. Sasa serikali inaingilia wapi hapo? Tena serikali haifanyi kazi, serikali sio Uhuru. Serikali iko na department mingi, na ndio tuko na ministers wengi. Minister wa housing ndio anashughulika na mambo ya housing. Minister of Transport yanashughulika na mambo ya reli. Sasa Uhuru anakujia wapi? Uhuru anakujia wapi kwa hii mambo? Hata zingine nafikiri hata hajui, hata sidhani anajua ati kuna watu walitaka Kivubini, kwa sababu Minister of Housing walitaka kujua ni wapi watajenga. Wakapelekwa na county government, hii kiwanja ni yetu. Ndio wakafanya nini? Kwa hivyo if they want to blame, maybe we blame the county government, but not the national government, kwa sababu national government hata haijui. Wanasema tunataka kufanya hivi, tuoneshe pahali ya kufanya. Tunafanya. Kama sasa nimesikia pale inaitwa Kiundu ama pale ni watu wamebomolewa. Hapo nimesikia kunataka kufanywa interchange barabara ya kwenda kwa airport ambayo inataka kuje. Sasa wanataka ipita wapi? Lili. Na hiyo ni barabara.